Unyakuzi wa kipande cha ardhi kinachomilikiwa na shirika la kuhifadhi wanyamapori la Swara Wildlife Conservancy. Mwanahabari wetu Face Charles na taarifa hii kwa kina. Wanne hawa ambao ni Papuyes Murithi, Sebastian Sikenye, Geoffrey Nyakweba na Timothy Chumba walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Charles Ondie katika mahakama ya Machakos kwa madai ya kulagai ardhi ambayo inamilikiwa na shirika la kuhifadhi wanyamapori Swara Wildlife Conservancy iliyoko kaunti ya Machakos. Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiwakilishwa na afisa mpelelezi Kipkorir Kirui uliomba mahakama siku tano zaidi ili kukamilisha uchunguzi, huku washukiwa wakizuliwa katika kituo cha polisi cha Machakos. I'm applying for 5 days for the four suspects to be detained at Machakos Police Station. So for the application for 5 days, we have not done, or we have not recorded statement for some witnesses. Also, we have written some letters. Washukiwa hao wakiwakilishwa na wakili Cliff Ombeta ambaye alidai kuwa hakuna ushahidi wowote wa kutosha uliofikishwa mahakamani kudhibitisha makosa washukiwa hao, akimwomba hakimu Ondie kuachilia akidai kuwa hawana hatia yoyote. There is even nothing that has been put before you to show that there is any offense that has been committed. But what do? They show you some favorites in. They say that they have been given documents by a complainant. First of all, if the respondents had documents, it would come from one person, not four of them. So three of them suffer because of an allegation. Aidha, hakimu Ondie aliamuru wanne hao kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 200,000 kila mmoja wao. Kesi hiyo kutajwa na kusikilizwa tena tarehe 8 mwezi wa Aprili, na iwapo watashindwa kulipa dhamana ya pesa taslimu watafungwa katika kituo cha polisi cha Machakos. Charles, Look Up TV. Rais William Ruto amehimiza